Niaje? Poa. Nenda. Eh. Haya, kwenda twende. Hey, how much? How much na demu kama wewe? Bure tunakubeba bure sisi. Uko sure? Hai. Sisi amini kwa sababu. Au bike. Sasa mimi ni yule msee unasikia? Pana twende. Sababu unanipeleka bure. Bure. Unajua tunajua hii bike nilipewa na wase wenye wanashughulikia madem wale warembo warembo. Pana twende. Nishikirie. Vizuri. Hivi. Alafu unanilalia, unajua huku kuna miteremko. Umeona? So sitaki uanguke. Nishikirie dudu. Na nijaribu kama break sasa. Apana, najua huku kuna mabonde. Mko naenda huku kwote. When you look at the sound, then number there, me and since you know, number of freestyle. Okay, what for? The longest is Dangana. Well, what? Yes, Dangana. When I got the sound. Yandi, Yandi. What do you want to buy? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Alone.